Uzima na uhai ni tofauti kwa sababu kuna watu wapo hai lakini sio wazima. Maisha yanawapiga sana. Fumbo gumu la maisha sio kifo, ni maisha. Sababu kila mtu atakufa kama ilivyokusudiwa, lakini sio kila mtu ataishi kama ilivyokusudiwa. Muhammad Ali aliwahi kusema, kama tu vitu kama nyumba, gari, viti, meza na vingine vingi haviwezi kujitengeneza mpaka vitengenezwe na binadamu, basi usiamini kwamba dunia hii tunayoishi imejitengeneza, imetengenezwa na Mungu. Na kama tu kila kitu kinachotengenezwa na binadamu kinatengenezwa kwa kusudi maalum, amini kwamba kila kitu kinachoumbwa na Mwenyezi Mungu kiliumbwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo kila binadamu aliumbwa kwa kusudi maalum ambalo ndio fumbo kuu la maisha. Fumbo ambalo huwezi kulitatua kwa kufikiria tu nje ya boksi, bali unapaswa kuliondoa kabisa boksi lenyewe. Ni fumbo ambalo kulijua ni ngumu sana, ila pia ni rahisi sana kama utajua namna kuwasiliana na aliyekuumba, kwa sababu yeye ndo anajua alikuumba kwa sababu gani. Na inawezekana ukazaliwa bila wazazi wako kupenda, ila huwezi kuzaliwa bila Mungu kupenda. Ukipata majibu ya fumbo na ukaishi kama ulivyokusudiwa kuishi, maisha yatakuwa burudani, kwa sababu utaishi kwa kufanya unachokipenda. Na kwa sababu hiyo hutakuwa na cha kupoteza, kwa sababu usipopata pesa utapata furaha. Umeshawahi kujiuliza kwa nini ipo orodha ya 10 bora ya watu wenye pesa zaidi duniani, lakini hakuna orodha ya 10 bora ya watu wenye furaha zaidi duniani? Hilo nalo ni fumbo na kuachia. Ila kaa ukijua kuwa matajiri wengi walishapata majibu ya fumbo kitambo, na wanaendelea kuwa matajiri kwa kuhakikisha wanaowatumikia hawapati majibu ya fumbo, kwa sababu wao wana uhakika kuwa gogo likiendelea kukaa ziwani haliwezi kugeuka samaki, na ndio maana hawawezi kukushtua kuwa ugonjwa hauponi kwa kulala, bali kwa kutafuta dawa. Fumbo usipolifumbua litazaa fumbo kwenye kila kitu. Mfano, ukioa bila kujua ulikuja duniani kufanya nini, utakuwa umetafuta msaidizi wa kazi ambayo wewe mwenyewe huijui, kwa sababu mke ni msaidizi. Dada, kabla hujaolewa muulize mumeo mtarajiwa anachotaka ukamsaidie. Kama ujui, wewe ndo utamuoa na ndoa yenu itakuwa ni fumbo kipeo cha pili. Fumbo ndani ya moyo wa mtu ni kama maji ya kwenye kilindi, bali mtu mwenye uelewa atayachota. Fumbo walifumbiwa wajinga, huku wakionywa kuwa kwa kukosa maarifa wataangamia. Fumbo ni mithili ya methali ambayo imetengenezwa na wenye busara ili mpumbavu aelewe, sio anukuu. Fumbo linahitaji kufikiria kwa kina ili kulifumbua na si kukurupuka. Usipolifumbua fumbo, maisha yako hapa duniani yatakuwa ni mateso, na pengine kwa imani ya dini yako bado ukifa unaenda kupambana na moto wa milele. Fumbo ukilifumbua utaendelea kuishi hata baada ya kuishi. Fumbo, fumbua.